Moffatt. Moffatt or Tiano? Moffatt or Tiano, sir. Okay. Yes, Moffatt. Who come here? Can get me 50 or 50? Moffatt is one of the luckiest people you will ever meet. Seriously? Yeah, he's blessed with a very good neighbor. This guy has built him a house. Never seen that anywhere in the last 10 years. He was in that place. Yeah. He lives in a nice house, so he said I should bless my neighbor. So he gave him that, and you know, not seen that anywhere. And I say, thank you so much. You know, there's love everywhere in the world. I'm off after 2 weeks. Number 3 days. Mungu asaidie. Uko form. Na vile uko na kaa ngumu wewe ni masaa. Ni ngumu. Mama alikuwa amekataa. Amekataa. Mtu anakuja kupea msaada. Bure. Mama Diki amepeana mpaka direction, alafu wewe unafanya. Sasa sitaki, hakuna kitu kama. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Oscar, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go wewe na malaika anakuja kutoa wewe kwa shida na wewe unakimbia unaenda. Sio ni akili mbaya Tony. Hii ugonjwa ina aibu. Sio naona mimi nikionyesha yao. Hata mimi. Hii vitu itakuchapa. Wadudu atakupiga kiboko utalia usiku. Inashikanga hata watoto wadogo, hata vijana, hata nani. Watu wako hapa kusaidia mtu na wewe unakimbia unaenda. Shauri yako.